نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وبعد ndugu islam tunaendelea tena na darasa letu la hija na mpaka tulipofikia majuzi ilikuwa tumezungumzia baadhi ya mambo ambayo ni muhimu katika ibada ya hija kuzingatiwa nayo ni yale mambo ambayo yamehadharishwa kisheria ambayo kwa asili ni halali tukayazungumza kwa urefu halafu tukakumbushana tena namna ya kufanya umra. Baada ya kuzungumzia yaliyohadharishwa, tulizungumza vile vile mambo ambayo yameruhusiwa kisheria ambayo baadhi ya watu wengi wanadhania kwamba yameharamishwa. Ni nani kati yetu atakumbuka katika darasa lililopita anitajie mawili au matatu katika yale ambayo yameharamishwa au yamekatazwa wakati mtu akiingia katika ihram, wakati akihirimia katika mikati? Ni nani anakumbuka mambo ambayo ni halali lakini yamekatazwa mtu kuyafanya pale ambapo ameingia katika mikati? Naam, Sheikh Masoud. Mikatazwa na kufanya hutuba, yani kukosa. Na winda, winda, huyu mwindaji kukata miti vile vile, ndio hayo hayo, kujitia manukato katika mambo ambayo nikatazwa. Aliyetaja yule bwana kataja ahli, yeye umetaja mti unyoa ndevu, hii ni siku zote, sio kwenye haramu. Kupunguza ni unaingia kote katika kunyoa nywele, basi kusaidia unaingia kwenye kuvaa nguo zilizoshona. Ni jambo muhimu sana ile ambalo la kwanza tulizungumza kwa hakika, ila tumesema kama ile nguo yenyewe ihramu ipo katika hali ya miraba minne, lakini imeshonwa pembeni, la basi, hivi kitu ambacho hakina matatizo. Tatizo ni kushona nguo ikatoa umbo la kiwiliwili, ima mkono au shati au nini. Jambo jingine muhimu nalo ambalo limekatazwa, kufunika kichwa. Fai, ni mambo gani ambayo yameruhusiwa lakini mbele ya watu wanaona kama ni haramu hayafai? Uoga meruhusiwa. Meelezea hadithi iliyopokelewa na Abu Ayyub al-Ansari, alioga, alikuwa amefuatwa na mtu aliyetumwa na Ibn Abbas ili aulizwe uhalali wa kuoga. Yeye akamwonyesha kimatendo yule bwana kwamba inafaa, na mwisho akasema kwamba hivi ndivyo alivyomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo inaonyesha ni halali. Jambo jingine katika aliyoruhusiwa, kula vyakula unavyokula mtu unaruhusiwa. Halafu jambo jingine, yako mambo mawili ambayo tulizungumza, kuna mapote mpaka leo ya Kiislamu yanaona kwamba ni mambo yaliyoharamishwa. Pote moja liko likiingia Maka kule linashughulishwa sana na jambo hilo, kumbe ni jambo lilokuwa halali. Naam, kutumia mwambuli au kitu cha sakafu, ima ngari au nyumba. Kuna watu ambao wanakwenda kuhiji, mashia, mashia hawa itunaasharia imamia hawa, wakienda kule wakiingia kwenye mikati, basi wanaona ni haramu kufunika kichwa na chochote kilichoko juu, yaani wao baina ya kichwa na mbingu ile hakuna kitu, sijui hata mawingu pia yakutwe au kipiatasehe. Lakini utakuta wakipanda magari, wanapanda yale magari ambayo yamekatwa mabodi yake hivi. Waradhi wapigwe na majua kutoka Madina mpaka Maka, lakini ni haramu kwao, wanaona kufunikwa na sakafu ya au dari ya nyumba au
ya gari, lakini utakuta kwenye nyumba wamekaa haramu starehe. Ndio jambo la kushangaza, hatujui sasa uhalali huu na uharamu unakuja namna gani. Tukasema kwamba hili jambo ni halali kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Arafa alijengewa kuba kwa ajili ya kivuli. Alafu vile vile alipokuwa Jamarati, Bilali radhiallahu anhu pamoja na sahaba mwenzio walimshikia Mtume sallallahu alaihi wasallam nguo kwa ajili ya kumkinga na jua. Hii kuonyesha kwamba ni halali kujifunika na kitu juu, lakini sio ni kofia au kilemba au kitu ambacho kinafanya usafi pamoja na kichwa. Hayo kwa ujumla ndiyo mambo ambayo yamekatazwa kisheria kuyafanya katika ibada ya hija. Na mtu ataruhusiwa kuyafanya wakati gani? Wakati gani haya yaliyoharamishwa yanakuwa ni halali kwake? Au kumaliza shughuli za umra kabla ya kuanza hija, kwanza aliyekusudia kufanya umra akimaliza tawafu ya mwini sa'i, akimaliza Marwa anafanya tahallul. Tahallul maana yake ni kufanya mambo ya halali yaliyo ambayo ni haramishi, lakini hii inaitwa tahallul awwal au tahallul ndogo. Unaruhusiwa kuvaa nguo zako, kupunguza nywele, lakini usizinyoe kabisa. Pia kuna jambo nyingine ambalo utakuwa bado unaharamishwa nalo. Ni jambo gani? Sema hii tahalluli ndogo ni kwamba hujakamilisha tahalluli kamilifu, huko huru kikamilifu. Jambo gani la kimsingi ambalo mtu atakuwa bado anaharamishwa nalo? Kumuingilia mkeo, sio mwanamke. Mwanamke anakatazwa siku yote, ni haramu. Ukisema mke, ina maana ya kwamba ni mtu ambaye amehalalishwa kisheria, lakini katika kipindi kile cha hija umekataza mpaka ujefanya matendo baada ya jamarati, kama tutakapoona baada ya kutupa maji. Leo ndugu zangu, tunazungumzia sifa ya hija kwa muhtasari. Ninasema kwa muhtasari kwa sababu gani? Hija aliyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani yake ina mambo mengi ya kuzungumza ambayo yeye ameyazungumza, sio mambo ya hija kama alivyokuwa akihutubia. Maanake ni mtu kaongozana na watu 100,000. Hebu niambie, mtu ukae na watu 900,000 ndani, watagombana, watauliza mambo mengine ya ajabu ajabu, mambo mengine ambayo hayahusiani na hija ili mradi kuna mafunzo mengi ndani ya ibada ya hija Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyatoa yanayohusiana na hija na yasiyokuwa ya hija vile vile. Sijui tupo. Ndio maana tukaona kwamba pamoja na kwamba sisi hatuendi kuhiji au hatuna uwezo, lakini ni muhimu kujifunza haya mambo ya ibada ya hija kwa yale yaliyotokea zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna watu wengine wanadharau madarasa kama haya, wanaona kwamba madamu mimi sina uwezo kuhiji bwana, yani usi nini mambo ya hii hayanihusu, yani nisu tabia ya dharau dharau wa Islam mambo ya dini yao yanawapelekea kuona kwamba haya mambo ya upuzi. Lakini wewe hujui Mwenyezi Mungu anaweza akakujalia uwezo leo ukapata uwezo wa kwenda kuhiji. Haya, ukishakuwa na uwezo na hujui namna ya kuhiji, utafanyaje? Tabidi wende ukasome tena, jamani, ni hiji namna gani? Ndio maana watu, jamani, hija zao nyingi zinaharibika. Mtume aliposema kwamba hija iliyokubalika haina malipo isipokuwa pepo, ni hija ambayo imefuata masharti yake. Hajju mabruru laisa lahu jazaa'un illa aljanna. Hija iliyokuwa imepita safi haina malipo isipokuwa pepo. Na hija ina mambo yake, masharti yake. Mtu anaweza akaacha jambo akaona ingepesi, kumbe mbele ya sheria unatakiwa ulipe fidia, au mbele ya sheria hija yako imebatilika, unatakiwa ulipie makali. Kama mtu kuacha kusimama siku ya Arafa kwenda Arafa, hija yako imevurugika,
itabidi uhiji tena mwakani, au umemwingilia mkeo wewe ukaona ingepesa. Kama nilivyosema yaliyozungumzwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo hayahusiani na hija kabisa, ndio maana tumeazimia kuzungumzia hija ya Mtume kama ilivyopokelewa na sahaba zake. Haya yote yamo ndani katika riwaya iliyopokea Jabir, anaelezea tangu Mtume ameondoka Madina mpaka arudi yaliyotokea kwa jinsi alivyoyaona yeye, na bado kuna masahaba wengine wameona mengine. Mahala penye kundi la watu laki moja panazuka mengi, na uwezi wewe kumsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam bila alilolisema katika muda wa siku alizohiji Mtume sallallahu alaihi wasallam si rahisi. Huyo anaambiwa kwamba ni katika waliodhibiti matendo mengi ya hija au ile mansaki, lakini haina maana kwamba aliyosimulia Jabir ndio hayo hayo. Kwa mfano hutuba ya nani hii aliyotoa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Arafa au siku ya nani hii ya tarehe kumi, siku ya Jamara ile ya tarehe kumi ya kujiwe, yeye kapokea aliyopokea kutoka kwa Mtume katika hutuba yake. Lakini Mtume katoa hutuba nasaha nyingi sana nilizotoa kwa Waislamu zinazohusiana na maujaji na walimwengu Waislamu wote kwa ujumla. Kuna wengine wamepata, waliopata wamesikia, wengine wamesikia. Kwa hiyo ukikusanya pamoja ndio unapata faida kamili. Sasa leo tunachokusudia ni kujifunza hatua zile za hija, bila kuzungumza kama tutazungumza kwa uchache yale ambayo kidogo yako nje ya hija, lakini cha kuzingatiwa leo katika darasa leo ni hatua ya mwanzo mpaka ya mwisho katika shughuli za ibada za hija. Shughuli ya kwanza ambayo imefanyika au inatakiwa ifanyike katika ibada ya hija ni kuhirimia hija au kufanya ihlali. Hii neno kuhirimia linatumika Kiswahili, lakini neno la vizuri la Kiarabu kufanya ihlali ni kwamba umeshaingia, ushahirimia hija halafu ukafanya umra kwa waliofanya umra halafu umetahalali. Sasa unangojea siku ya kwenda kuanza matendo ya hija. Matendo ya hija yanaanza tarehe nane Dhulhijja, yanaanza tarehe nane Dhulhijja. Siku hiyo wewe kama ushafanya umra yako kama tulivyoonyesha, nyumbani kwako unaondoka katika hali ya kwamba unavaa nguo zako za hija zile tulizoonyesha jana na juzi siku zilizopita. Unaanza kuleta ihlali na kuanza kuleta talbia. Talbia, unaondoka nyumbani unaelekea katika kiwanja kinachoitwa Mina. Tumekionyesha katika ramani, ni sehemu iliyokuwa karibu na Maka. Unaleta talbia zako labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika lak labbaik innal hamda wal ni'mata lak wal mulk la sharika lak. Hii ndiyo talbia ambayo inaitwa talbia ya tauhid. Zamani, zama za kijahiliya, wakileta talbia zao lakini za ushirikina. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja akaleta talbia ya tauhid ambayo inamtakasa Mwenyezi Mungu na aina zote na ushirikina. Kwa hiyo cha kufanya ni kuhirimia kuingia katika ibada ya hija tarehe nane Mina. Kinachotakiwa huko kufanywa ni kulala. Hii siku imeainishwa ni siku ya tarehe nane, siku ya tarwia. Tarwia nini maana ya tarwia? Tarwia ni siku ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda Mina kwa ajili ya kujiandaa rasmi kwa zadi kwa ajili ya shughuli za ibada za hija. Yaani pale ndipo walipokusanya maji, walipokusanya vifaa vyao vya kula na nini na kila kitu. Siku ile yote kukusanya maji kwa ajili ya, unajua watu laki moja wanahitaji kunywa maji. Kwa hiyo pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda kwa ajili hiyo. Kwa hiyo alichofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale ilikuwa ni kwenda kulala, na akaswali swala zote tano pale isipokuwa swala ya alfajiri aliswalia huko Makka, lakini swala ya dhuhuri, alasiri, magharibi na isha, na alfajiri ya kuamkia tarehe tisa aliswali pale Mina.
Halafu tarehe tisa baada ya kuchomoza jua Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba, na ndio inapotakiwa kwa mahujaji kuelekea Arafa, kuelekea uwanja wa Arafa mara baada ya kuchomoza jua. Na kinachotakiwa kufanywa hapo Arafa, hii ndio siku muhimu sana, siku ambayo inaitwa siku ya Hija hasa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema al-hajju Arafa. Hija ni Arafa. Ina maana hii ni siku muhimu sana mtu kufika hapa tarehe. Awe yuko sehemu yoyote ile, amechelewa, amefanyaje, ni lazima afike hapa. Ni lazima apate kukaa hapa angalau masaa mawili kabla ya, au saa moja kabla ya kurudi, kabla ya kutua jua. Apate hapa mahali. Achelewa na kuchelewa, lakini afike kabla ya magharibi. Al-muhimu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda baada ya kuchomoza jua. Alichofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa ni kwanza kukusanya swala mbili, kuziswali wakati mmoja, kwa adhana moja na ikama mbili. Aliadhini adhana moja, au aliamrisha kuadhiniwa adhana moja, halafu akaswali swala mbili jamu takdimu kwa lugha nyingine. Yaani alikusanya swala ya dhuhuri na alasiri pamoja, adhuhuri na alasiri pamoja, rakaa mbili mbili. Yaani kuliadhiniwa adhana moja, halafu akaswali ya dhuhuri. Alipomaliza kukakiniwa, kwanza kumekiniwa kwa swala ya dhuhuri, alipomaliza kukakiniwa kwa swala ya alasiri, kabla ya wakati wa alasiri. Tupo jamani? Aliswali ya dhuhuri na alasiri wakati wa dhuhuri. Hii ndio inaitwa jamu nini? Takdimu, ambayo inafaa kwa msafiri kufanya hivyo pia akisafiri sehemu nyingine yoyote. Ni katika mafunzo yaliyotoa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo jingine ambalo linatakiwa lifanywe na kiongozi wa mahujaji au imamu, kiongozi wa dola ya Kiislamu, ni kuhutubia Waislamu hutuba ya kuwanasihi, kuwarudisha katika kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuwakumbusha mambo muhimu ambayo yanapaswa yafuatwe na Waislamu, na kuacha yale mambo ya kijahilia ambayo walikuwa wakiyafanya watu zama za ujahilia. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hutuba yake ya nani hii ya Arafa aliyotoa, alizungumza mengi, lakini mambo ya kimsingi aliyoambia akawakumbusha masahaba, ambayo ndio kawakumbusha Waislamu washikamane na kitabu cha Mwenyezi Mungu na mwenendo wake. Halafu vile vile akawaambia kwamba mambo yote ya kijahilia yaliyokuwepo zama ya kijahilia katika Uislamu yameshabatilika. Katika hayo ni riba iliyokuwa ikifanywa na majahilia, na mmoja aliyokuwa akifanya riba ni ammi yake Al-Abbas. Yeye alikuwa ni mtu mashuhuri Maka zama za kijahilia, alikuwa akifanya biashara za riba kama vile mabenki haya, alikuwa akikopesha watu kwa njia ya riba. Ukikopa shilingi 1000 urudisha 1500, ndio alikuwa akiyafanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kuanzia leo matendo haya ni batili, na tendo la kwanza linalolibatilisha ni la Al-Abbas, riba aliyofanya Al-Abbas. Hii tunajifunza kwamba mtu akitaka kuzuia munkari kwanza arudie kwake nyumbani kwa akribai zake. Halafu vile vile katika mambo mengine ambayo amewanasihi Waislamu ni mambo ya visasi vya kijahilia, walakum fil kisasi hayatun ya ulil albab. Katika Uislamu kuna kisasi, lakini kisasi kilichowekwa zama za ujahilia kabla ya watu kusilimu, Mtume siku ile aliya futa visasi vyote vile vilifuta, vilikuwa ni batili. Katika mengine ambayo aliyakumbusha Waislamu siku ile ni mambo ya kuwapa wanawake haki zao. Aliwahusia Waislamu
kuwapa wanawake haki zao, na wachunge kabisa hali zao, kwa sababu wao ni katika madhaifu. Kwa hiyo wasiwadhulumu kwa sababu hiyo. Haya aliyasisitiza sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na vile vile akawaambia wanawake kwamba wasiruhusu mtu kuingia nyumbani kwake, yani nyumba ya mumewe, mtu ambaye anachukiwa na mume, siruhusa. Na hii katika tafsiri ya maneno haya alikusherehesha mwanachuoni nao, kwa sababu hadithi imepokewa na Imam Muslim, naye ana sherehe yake anaisherehesha. Anasema makusudi yake hapa ni mtu yeyote ambaye haruhusiwi na mume kuingia katika nyumba yake, iwe ni ndugu yake au ni mtu ajnabi. Si lazima awe eti huyu ni mtu ajnabi. Hapa ilipotajwa katika hadithi ni kwamba msiruhusu wake zenu wakakanyaga vitanda vyenu, wale watu ambao mnawachukia, na wakifanya hivyo na wake zenu, basi wapigeni pigo ambalo halitawadhuru. Sasa wanasema kwamba hapa haina maana ya kwamba ni kuwaingilia wake zenu, watu ambao mnawachukia. Hii haina maana ya kwamba basi wale msiwachukia waingie, waingilie wake zenu. Kwa hiyo tafsiri iliyokuwa sahihi sio ya kuingilia kwenye vitanda, ni kuingia majumbani mwenu, watu ambao mnawachukia. Sasa tafsiri iliyokuja hadithi ambayo inakubalika ni kwamba mtu yoyote, hata awe mwanamke, maadamu achukiwa na yule mtu kuingia katika nyumba ile, saba chuki ambayo ni ya kwa ajili ya Allah, lakini sio chuki, maana kuna watu wanachukia watu kwa hawaya nafsi. Hili si unachukia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndio inavyotakiwa. Unamchukia mtu kuingia hata kama ndugu yako kwa ajili ya Allah, labda unamuona tabia zake mbovu, akija atakufiri katika nyumba ile, kwa hiyo unatakiwa uchukie asiingie. Hii ina maana aliyekuwa ajnabi ndio aula, haruhusiwi kabisa kuingia katika nyumba yako bila idhini yako. Na haya mafunzo haya Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyatoa ni muhimu katika jamii zetu. Utakuta leo Waislamu nyumba zao kwa hakika ziko wazi, mtu aliingia katika nyumba bila idhini ya mume, mume akienda kazini, basi yaweza akaja mtu mwanamke mwanamme akaingia humu ndani akazungumza na mkeo, wewe tani yako, wewe una habari? Au waweza ukawa na habari ukawa huchukii, umegeuka mdhaifu. Mwanamme ajnabi azungumza na mwanamkeo akacheka wakafanyaje, wewe umekaa tu. Ni ada, tabia umeikamata. Wewe watu wa mjini ndio wanapokwenda, na wewe ndio yangu. Lakini sharia inasema nini? Sharia ndio hii aliyoweka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu haruhusiwi kuingia nyumba ya mtu mpaka idhini ya mume. Na mwanamume lazima angalie ni nani wa kuingia katika nyumba yake. Sio kila mtu. Yule mtu ambaye anamruhusu, anamruhusu kwa sababu za sheria. Na mwanamke haruhusiwi kuingiza mtu yeyote ndani, hata dada yake. Sherehe ya idhini hii jamani. Mara nyingine unaweza ukachukia wewe hata ndugu ya mkeo, dada wa mkeo au mama mkeo kuingia, kwa sababu kila akija yeye inakuwa mfitina pale ndani ya nyumba. Ima itakuwa mfitina na kuja kumshawishi mkeo kufanya maasi, au aje kazi yake yeye kubomoa nyumba yako kimtumi. Wewe una haki ya kisheria ya kumtunza mama wa mkeo. Kisheria hakuna hiyo. Ukifanya ni ihsani jamani. Ukifanya ni ihsani. Lakini mwanamke anamruhusu mama yake kuja, kama ikiwa umeweka sukari ndani ya nyumba ka nyumba kigunia kimoja, akampimia kwa siri, akampa au maharage au mchele au nini, kitendo namna hii cha dhulma. Yule mwanamke akiwa anafanya kwa siri bila kumjulisha mumewe, basi ni kosa. Na kama mwanamke akihisi tu inaposherehezwa hadithi kwamba huyu mwanamume nikimwambia atachukia, basi aache. Jamani, mwangalie ni mwanamke huyu nikatasa, ikiwa mwanamume ndio zaidi. Kwa hiyo hii tabia
utakuta Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika tabia ambazo amejiadhika siku hii ya Arafa, na amezungumza mengi ambayo ni ya nasaha kwa Waislamu, na katika mambo ambayo amezungumza ni mambo ya udugu katika Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza udugu katika siku hii ya hutuba aliyotoa. Anasema kwamba hakuna fadhila juu ya Mwarabu juu ya sokwa Mwarabu, fadhila ya Mwarabu juu ya sokwa Mwarabu, na fadhila ya asiyekuwa Mwarabu, yani mwajeni, mtu yote asiyekuwa Mwarabu juu ya Mwarabu. Na akawakumbusha akawaambia, yote ni kutokana na Adamu, na Adamu amezaliwa kutoka kwenye asili yake ni udongo. Hii nini inatuwekea mikakati ya udugu? Mtume sallallahu alaihi wasallam, mikakati ya kisheria juu ya udugu unaotakiwa, kwamba mtu hata kama awe karibu na wewe, maadamu hayuko katika imani yako, basi huyo si nduguye. Na mtu kama ikiwa si karibu na wewe, ni mbali kabisa wa kabila lako na rangi yako, maadamu yuko katika imani yako, basi huyo ndio nduguye wa kweli. Huo ndio udugu ambao alijenga Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hutuba yake ya mwisho aliyotoa kama nasaha kwa Waislamu. Kitendo cha kuunganisha udugu alichokifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anaelekea Madina alipohama, Suhaib Mroma huyo kamfanya ndugu wa Ansari, na Ansari kamfanya ndugu wa Muhajiri, wote wakawa wamejenga udugu wa kikweli. Muhajirina wakatoa mali zao nusu kwa hapa Ansari wametoa nusu ya mali zao kuwapa Muhajirini, kwa sababu Muhajirini walihama kuelekea nani hii huku Madina, katika hali ya kwamba wamenyang'anywa mali zao Maka, walikuwa hawana kitu. Bali wengine walifikia haji ya kuacha wake zao kwa ajili ya kuwapa ndugu zao katika imani Muhajirini. Wanaitana, njoo bwana, angalia katika wake zangu wanne hawa niliokuwa nao, chagua umtakaye, mimi ni muache, akimaliza ida yake umuoe. Hiyo ndio hali iliyokuwepo ya udugu wa kweli wa Waislamu uliojengwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo siku ya Arafa aliwakumbusha kwamba, jamani, ninaondoka, ninawaaga katika hali ya kwamba msije nikawaache mwapigana mashingo yenu na mapanga. Muislamu ni ndugu ya Muislamu, nawausieni jamani, Muislamu ni ndugu ya Muislamu. Isiwe mtu anamkataa ndugu yake kwa sababu ya rangi yake, au kwa sababu ya utaifa wake, au kwa sababu ya ardhi aliyokuwa nayo. Na haya yote ndio yamerudi katika ujahilia, bahati mbaya, mpaka Waislamu yameganda katika nyoyo zao. Kwa nini? Kwa sababu wamekuwa wanaishi katika nchi zinatawaliwa na matawaguti katika ulimwengu, na watoto wamekuwa wanalelewa katika udugu usiokuwa wa imani. Bahati mbaya haya majambo, kwa sababu yameanza katika mashule ya kimsingi, watu wanalelewa nayo, yanakwenda mpaka yanaganda. Mtu anajikuta Muislamu lakini bado anamchukia mtu ndugu yake kwa sababu ya rangi yake, au kwa sababu ya ardhi aliyotoka, au kwa sababu ya kabila. Haya yapo, na watu wanakusudiwa kutolewa katika udugu wa imani. Ndiyo pale utaona katika silabasi za mashule, katika shule za kimsingi, watoto wanalelewa katika udugu wa kizalendo na kuimbishwa manyimbo ya kizalendo, ili kuonyesha kwamba wao ni ndugu, ndugu kitaifa. Aliyekuwa nje ya taifa lao si ndugu yao. Wengine wanalelewa nchi za jirani, unaona, kwamba aliyekuwa kabila yako si Mtusi au nani ndio ndugu yako, asiyekuwa kabila yako sio ndugu. Kwa hiyo ukiwa katika cheo, hakikisha ndugu yako kikabila ndiyo unampa nafasi, asiyekuwa hivyo unamnyima nafasi. Hii ndio hali ambayo wanalelewa vijana wetu hivi sasa mashuleni, wanajengwa katika uzalendo wa kitaifa, na nyimbo wanaimbishwa nchi yangu Tanganyika, vitu namna hivi, ili kwamba mtu akiwa ni Mtanganyika ndio ndugu yake, asiyekuwa Mtanganyika sio ndugu yake, au mtu akiwa Mwafrika ndio ndugu yake, asiyekuwa Mwafrika sio ndugu. Na Mungu ibariki Afrika, Maka haina kazi.
Mungu ibariki Afrika. Maka haitaji kabisa, wakati Mungu kaibariki ile maka yenyewe. Na ndio nchi iliyobarikiwa rasmi na Mwenyezi Mungu. Na sisi tutatakiwa kuwe kuchukua baraka zake kwa kwenda kuhiji. Lakini leo watoto wanalelewa kwamba hii Maka wala si kitu chochote cha maana. Kwa hiyo mlinde ndugu yako Mwafrika maadamu yuko katika kontinenti la Kiafrika. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam, mlinde ndugu yako Muislamu popote alipo, iwe yuko katika ardhi yako au popote, umlinde kwa jina la imani au ya dini yako. Usione anadhulumiwa ukaacha kumnusuru kwa sababu eti yeye si mtaifa lako au sio kabila lako. Haya ni katika mafunzo aliyosoma aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Arafa. Hatua ambayo inafuatia ni siku ambayo Muislamu anatakiwa aombe maghfira kwa wingi sana, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amebashiriwa kwamba siku hii watakaosimama hapa Arafa watasamehewa madhambi yao yote, kama tutakavyoona katika hadithi ya Jabir tutakavyoisoma neno kwa neno. Watasamehewa watu madhambi yao yote. Mwenyezi Mungu siku hiyo hushuka akawaambia waje wake, ombeni nitawapa. Anashuka katika wingu wa dunia. Hili nalo ni neno na linatatiza Waislamu kwamba Mungu ashuki. Mwenyewe kasema katika hadithi zilizopokelewa nyingi sana kwamba anashuka, hasa hii siku ya Arafa anashuka na kusikiliza dua za waja wake na akawasamehe madhambi yao. Kwa hiyo ni siku katika siku kubwa sana ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliomba sana siku hiyo. Inachotakiwa kufanya hapa ni kuomba kikweli kweli, kuomba maghfira na kumwahidi Mwenyezi Mungu kuleta takbira na tahlili, ndio mahala pake hapa. Ikifika magharibi tu jua likizama, hii jamani, siku ya tarehe ngapi? Tarehe 9. Jambo jingine nitakukumbusha lilofanyika siku ya tarehe 9, Mtume sallallahu alaihi wasallam alinyanyua kikombe juu ya ngamia, kabla ya ghurubi, kabla ya nani, mchana yani, kabla ya kutwa jua, akawaonyesha watu, mkiona hiki mna maji ndani yake, akanywa. Nini alikusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kuwafahamisha Waislamu kwamba mimi sikufunga siku hii ya Arafa, sikufunga. Na akawakataza Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba kufunga siku hiyo, akawakataza kufunga, lakini basi akawaamrisha wasiohiji siku hiyo kufunga. Tupo ambao hawakuhiji akawaamrisha kufunga. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, siyamu ya Arafa ahtasibu yukaffiru sana allati qabla wa sana allati ba'da. Saumu ya Arafa ninataraji kwamba inamkufurisha, yani ina astaghfirullah, sio kumkufurisha kwa Kiswahili, inamsamehesha madhambi mtu ya mwaka uliokuwa kabla ya siku ya Arafa na mwaka baada ya siku ya Arafa. Sijui tupo jamani. Kwa hiyo hii ni siku ya fadhila kubwa kwa Waislamu kufunga, na inavyotakiwa kama tunaposema ni watu ambao hawahiji ndio wafunge hii siku ya Arafa, sio waliohiji. Kwa hiyo hapa ndio tunapata ushahidi wenye nguvu kabisa kwamba sisi tukifunga huku siku ya tarehe 9 ndio tumesibu sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kinyume cha wale wanaofunga tarehe 8 wakafikiria kwamba ni siku ya Arafa. Mtume kaitaja saa siamu ya Arafa, siku ya Arafa, saumu ya siku ya Arafa, na tarehe 8 sio siku ya Arafa, ni siku ya tarwiya. Si mko jamani? Kwa hiyo hii inaonyesha sisi tunaofunga siku ya Arafa ndio tumesibu, kwa sababu saumu inayotakiwa siku ile ni katika jumla ya ibada ambayo tunatakiwa tuifanye, kujumuika na ndugu zetu katika siku tukufu ile Arafa, kuadhimisha ile siku ambayo Mwenyezi Mungu hushuka katika wingu wa dunia kusamehe dhambi za waja wake. Ndio maana na sisi nasi vile vile twafunga, twaambiwa tutasamehewa dhambi za mwaka uliopita na unaokuja. Sasa wewe wafunga tarehe 8 na Mungu aje kesho, wewe ndio leo wafunga.
au wafunga watu washafunga, wewe wafungishe mtu hapo, watu wafunga leo Mungu kisharudi mbinguni, wewe wafunga kesho. Alafu ukiulizwa watu wa mifano ambayo haingiki akili, hoja kubwa inayotumiwa leo kwamba eti inafaa. Kwa nini? Kwa sababu kuna saa tulijaba katika siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuna saa hiyo mtu anakiomba dua anatakabaliwa, hiyo saa tulijaba hiyo. Wanachuoni wanakhtilafiana saa ngapi hiyo, kabla ya imamu, kabla ya dhana, baada ya dhana, au kabla ya imamu kushuka kwenye mimbari au nini, ili mradi iko hiyo saa. Sasa hoja inayotumika hapa ya watu wanaofunga siku ya tarehe 10, wanasema mbona hizi saa tuliijaba zinakhtilafiana? Sisi watu wa Tanga tutakuwa na saa yetu, na watu wa Mwanza wana saa yao. Kwa hiyo maadamu tunakhtilafiana, basi hata saumu pia ya Arafa tukhtilafiane. Lakini wamesahau watu hawa kwamba saa tuliijaba kadri itakavyokuwa, haiwezekani siku ya Ijumaa ikaja na Jumamosi ikaja, ni siku hiyo hiyo ya Ijumaa. Na leo nyinyi watu wa Tanga mkisema mna saa tuliijaba, na wenzenu naye watu wa Mwanza watakuwa nayo saa tuliijaba, tofauti mmasaa. Na sisi siku zote ugonzi wetu na watu wanaofunga siku tofauti na sisi ni siku, sio masaa. Kwa sababu kama ni siku, sisi tunaamini kwamba pia saa za kufunga zinakhtilafiana. Sisi tunaanza kufunga ikiingia alfajiri kwetu, watu wa Kigoma bado alfajiri haijaingia. Kwa hiyo sisi tunaacha kula, wenzetu waendelea kula, watu wa Kigoma lakini siku ni ile ile, ghurubi vile vile ikiingia, macheo sisi tunaanza kula kabla ya wakati. Hili halina mzozo. Tatizo la Waislamu kugombana kutojua ni nukta gani ambayo tunakhtilafiana. Halafu hoja nyingine inayotumika kwamba mbona saa tulijaba tofauti na swala, pia saa tofauti. Swala haziingii kwenye masala ya mwezi kabisa, kwa sababu miikati ya swala ni jua, na miikati ya funga ni na hija ni mwezi. Sasa huwezi kuanisha jua na mwezi. Jua lina matwali kila siku, matwali ya jua kila siku, yaani machomozo kila siku, lakini mwezi unachomozo ili moja, siku moja tu, mwezi mwandamu, hakuna siku nyingi. Sasa kuanisha vitu viwili hivi tofauti, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka jua kuwa ni alama ya swala na mwezi ni alama ya funga na hija. Yasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu linnasi walhajj. Hakusema yasalunaka ni shumusi au shamsi, amesema hivi, wanakuuliza juu ya miezi hii, yaani leo umekuja mviringe, leo kashata, kishokutwa duara mpira, waambie hiyo ndio nyakati za watu na hija. Hakusema nyakati za swala. Swala ina mambo yake, kuna ghurubi, kuna tuluwi, kuna dhuluki shamsi, kuna nini. Vitu hivi ndio vinavyotupelekea sisi kujua nyakati za swala. Sasa huwezi kuoanisha vitu viwili tofauti hivi, na kama ukivyoanisha pia ni mgogoro kwako. Kwa sababu gani? Itakuwa wale ambao wanaswali swala saa moja ndio ambao wafunge siku moja. Hivi lishakuwa gogoro kwako, kwa sababu kama utakuwa unajua elimu ya jiografia, na siku hizi wala haihitaji jiografia. Sasa inafahamika kwamba watu wa Maka na Madina wanaswali sawa sawa saa moja na watu wa Tanga, au sivyo jamani? Watu wanafungua maredio siku hizi idhaa zinawasuta watu. Ramadhani hapa ilikuwa dhana ya diniwa swala saa mbili kasorobu Maka, haramu ya Maka, saa mbili watu wanaswali. Sasa ukileta kwamba wale wanaoswali pamoja ndio wanaofunga na kuhiji pamoja, pia ngogoro kwako. Sijui utajijadakuwa namna gani.
itabidi sasa utafute ujanja wewe na jambo likisha kushinda useme hawa watu wakiona mwezi kama ukubaliwa basi itabidi wende Arafa yao. Sijasikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kaongozana na watu 100,000 kutoka maeneo tofauti, wengine wamemdiriki Mtume tayari keshaingia katika mikati, wanatoka Yemen. Hawakusema sisi tuliona mwezi huko wa Yemen au wa nani wa njiani huko tofauti na Mtume, kwa hiyo sisi tuna Arafa yetu. Wote wanaandamana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ila alionifanya wanataka wamwige. Hawakumgomea kwamba leo wewe ndio Arafa bwana, sisi tulichelewa kuona mwezi, nenda wewe kwanza. Hakuna, Arafa ilikuwa ni moja siku. Maana Arafa ni yale matendo, sio jangwa. Jangwa liko siku zote, lakini yale matendo ndio yanatakiwa yafanywe siku moja. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hakuna hoja iliyobakia hivi sasa, ila ni ubabaishaji tu, lakini hakika kabisa hii siku ya Arafa imekuwa ni hoja kubwa ambayo inakuwa haipingiki kwamba mwezi duniani ni mmoja, watu wanatakiwa wafunge pamoja, wahiji pamoja, kama alivyosema Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam kwamba Arafa ni siku ambayo mnasimama kiwanja cha Arafa. Anaohutubia Waislamu wote, kati utakapofasiri useme hapa maksudi yake ni wale waliona mwezi, wale wasioona wapi? Ukiulizwa ushahidi huna, huna hoja, utarudi hapo hapo kwa kurefu utazunguka, lakini hakuna tena hadithi nyingine yoyote ambayo itaweza kufanya wewe uwe na msimamo kwamba hija ni siku mbili tofauti, Arafa siku mbili, siku ya kuchinja siku mbili tofauti.